Mtandao wa Netflix upo kwenye mchakato wa kuanza kutafuta shiriki wa kipindi cha TV ambacho mauzui yake yametokana na filamu maarufu ya Squid Game ya Korea Kusini. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha Netflix hakutakuwa na hatari yote itakayopelekea kifo kwa mshiriki kama ilivyokuwa katika filamu ya Squid Game ambapo washiriki walishindana na kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mchezo huu utahusisha washiriki 456 kutoka nchi mbalimbali duniani. Atakayeshindwa atarudi nyumbani mikono mitupu na mshindi atapewa kiasi cha dola 4.56 milioni sawa na shilingi bilioni 10. Moja ya vigezo ni kwamba mshiriki lazima awe na umri kuanzia miaka 21, ajue kuongea Kiingereza na awe na muda wa wiki 4 kwa ajili ya kushiriki katika kipindi hicho.